Mpozi. Gwani? Ye, mse mwana. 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 Olinarimu. Ye, tata. Leba kuwa. Leba mpa, leba ngambi, davadi ya kuli mpanzi jeji yote. Ate mama uyani. Mama wange wita. Na yae inarimu nga kwe. Yemani. Toma hili akupiti ya mama u. Nuna singa na chito ya singwe mutegiru. Ate na chito ya manjiri nyari ya mama u kusinga kwe. Wavao. Na kama saka. Baba masaka. Ni mama ule yabi na masaka. Iye tatu. Iye mtegedi. Ni mkazo mwenene nyo mweru. Iye tatu. Yoyo. Yoyo. Iya kule te wana chitu. Katibu ya kule te wana gamba aji. Nana mati mkule sewamu. Na chito ya liyaku leta wanu ya kugamba aji. Nyinga mbadi mtuwala watu atawo. Nze. Kale. Kale. Kakati. Nze wamu wali onda bie yuko. Wali ingo jeo ni inga tosulai. Ngondaba. Ya masaka. Ni tatu. Nzani.